Felicity akafika 100k subscribers. Yeah. So swali yangu ni juzi tuliona mlikuwa Mombasa pale. Labda mlikuwa mmeenda biashara ama kujivinjari. Ilikuwaje? Tulikuwa tumeenda kwa ajili ya zote. Manake niko na kazi ya Airbnbs, niko na apartments Mombasa. Niko na apartments Sultan, niko na apartments Mtopa Luxury. Sasa nilikuwa nimeenda juu ya biashara na pia ile staycation ama ni vacation. Zote alafu sasa tukarudi. Yes. Okay.